Kwa majina ni Sammy Mejja from United. So I'm very happy to have Tuscan among the three big teams in Kenya. So I'm happy to have a team. Now, I expect more from the training. To work very hard. I expect to win the title for this season. Na najua tunaweza tuko na squad yenye inaweza. Kila mtu anajituma. Competition is very high. So I feel kila each and every day. Tizi lazima kila mtu apigie kwa juu. Competition juu. Competition is very high. Okay, mimi napenda mafano wa Tusker sana. Mostly wanakuwa very encouraging. Wako juu, wana support mchezaji. Hawana ile matusi ya zini mchezaji kwa jini. Maybe game moja ako down, wana frustrate hapana. Tusker mafans wao wako poa. So wanaomba tu wakuje in numbers, wa support team. Na tunajua tuta deliver.